turugamite uguo ni amararireria ni wangapi wanaotamani mafuta ya leo iwafanyie kazi ni wangapi haya haya sema I will make it Nikukuhoteka. Kwa hinya wa Ngai, hinya wa Dugata, na hinya wa Maguta. Horea Jehova Ngai roheo. Ningependa niongee kuhusu, sijui hii microphone itashikiwa na nani. Ningependa wale niongee kuhusu vitu za kanisa. Wadhani ya ngosho. Amen.